Ndugu zangu, umefika ule wakati ambao tuambizane ule ukweli, kwa sababu imefika za stage ambao tunaona sasa ni kupebana kifara. Mimi nataka kuambia wa Kenya ule ukweli unaoendelea sasa hivi kulingana na haya maandamano na sukumwa sana na vijana kwa kupitia vijana wetu wa Gen Z. Mimi nataka kuambia hii inaitwa ni tamaa ya Mount Kenya. Kwa sababu gani? Kumbukeni uongozi wa mzee wetu Jomo Kenyatta aliwapora wa Kikuyu mashamba kwa wafanya kwa maskota Rift Valley. Hakuna siku uliona Kikuyu akisimama akiuliza mashamba yao yaliendaga wapi. Na mbona familia moja ilichukua mashamba nusu ya mlima Kenya? Kwa sababu ni Mkikuyu hawakuandamana. Alipokuja mzee wetu mzee Moi, ikumbuko kuwa kwa sababu alikuwa ni mkarenjin, walifanya maandamano na walifanya walijaribu mapinduzi ya kutaka kumpindua Moi kwa sababu ni mkarenjin. Istoshe, ikaja uongozi wa mzee Kibaki. Kibaki aliiba kura wazi. Walifanya vita kwa kudefendi mtu wao, mtoto wao, kwa sababu ni Kikuyu, ni mtu wa mlima Kenya. Imekuja uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ni Mkikuyu. Gharama maisha ilienda juu. Hakuna mtu alitoka kuandamana. Kwani wakati huo Gen Z haikukua? Nyinyi mnataka kutuambia wakati wa Uhuru Kenyatta aliajiri vijana wote wa Kenya kazi, sasa kwa uongozi wa William Samoei Ruto ndio William Ruto amefuta kazi mkiandamana? Acheni kutumia watoto wa watu vibaya kwa tamaa zenu binafsi. Uongozi wa Uhuru Kenyatta ulikuwa ni uongozi mbaya, gharama maisha ilikuwa juu, mpaka ilifika stage ambao Uhuru Kenyatta alihamisha poti ya Mombasa ambao ndo kitofu cha kulisha kosti, akayamisha Naivasha. Mbona hamkufanya maandamano? William Ruto amekuja amerudishia watu wote mali yao, amerudishia Mombasa haki yao. Leo hii kwa uongozi wa William Ruto kwa sababu ni mkarenjin, mmejitoa wazi kwa kutumia watoto wa watu, kwa kuua watoto wa watu, mkitaka kupindua William Ruto. Mimi nataka kuambia wazi, William Samoei Ruto akiwa naibu wa rais, mlimfanyia madharau yote. Mkitaka kumimpeach, mkimnyang'anya mpaka security, mkamfanya mtoto wa watu, nikana kwamba yeye si Mkenya Kenya hii. Tena bado leo hii yeye ndo rais, mnakuja kujificha nyuma ya watoto wa watu, mkiua watoto wa watu, iti kwamba Ruto must go. Mimi aje niwaambie vijana wenzangu, shida ya Mkikuyu, shida ya Mkulia, shida ya Mpokomo, shida ya Meru, shida ya Msomali, shida ya Mjaruo, shida ya mtoto maskini iko pale pale. Acheni kutumiwa na makateri. Mimi nataka kuambia ndugu zangu, vijana wenzangu, huu mchezo wa kateri au wazi, niwaambie wazi, huu mchezo wa Uhuru Muigai Kenyatta ambao ni makateri wa mlima Kenya wameungana kuwa wanataka kumtoa William Ruto kwa mamlaka. My friend, hamna hiyo nafasi. Acheni kujificha kwa watoto wa watu, jitokezeni wazi. Mimi nataka kuambia William Ruto si mlevi, William Ruto si mjinga, na mimi nawaambia mchana na siku zote mimi nawaambia ukweli. Maandamano mtafanya, William Ruto atabaki kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, amalize awamu yake, atakaye kuja akuje na dunia isonge. Lakini huu mchezo mnaocheza kwa kujificha nyuma ya watoto wa watu, mimi nataka kuambia hivi, wajinga ndio waliuawa, na wanayetoka kwa kutumiwa kwenda maandamano wanauliwa, utauliwa, utazikwa kama umbwa, na hakuna haki yako. Na sasa tunapigania haki yako. Haki yako kauliza babako aliyekuzaa. Kama unafikiria tu serikali inaweza kukuletea chakula kwa nyumba, my friend, toka utafute maisha yako. Toka upigane kwa ajili ya maisha yako. Toka nenda shamba, tafuta vibarua vyote unaweza fanya ufanye kwa kupigania maisha yako. Hiyo ndio haki yako. Lakini huu mchezo Kikuyu wanajificha kwa watoto wa watu, kwa kusukuma watoto wa watu wakikufa kama takataka Kenya hii, lazima ufike mwisho. Na mimi naambia vijana, hii mnajidanganya eti Jumanne mtaenda sijui airport, sijui Jumanne mnaenda state house. Jaribu
Ndio utajua state house sio shamba la mama yako na si haiko vile unavyofikiria. Utauliwa kama kunguni anavyomwagia maji moto na unaziko daisha. Mimi nataka kuambia vijana acheni kutumiwa na acheni kutumika, amkeni tujenge nchi yetu na amani. Hakuna siku mtakuja kujidanganya hapa eti sijui tunapigania haki yetu. Ruto must go. Ruto kwanza amekuwa rais mmoja mungwana sana kwa taifa letu la Kenya. Amewasikiliza vijana wa taifa la Kenya walipojitokeza mara ya kwanza na agenda inayoeleweka. Ja kwanza finance bill alirecheck. Mkasema uongozi wa kabineti yake amerecheck. Ameingia kwa kabineti yake wa advisor wake amepasua. Mpaka ofisi za first red amepiga chini. Mnataka wafanye nini? Mimi acha niwaambie, fanyeni yote. Ruto ndo rais, ataongoza wa mzake amalize. Wajinga ndo walio uawa. Na siku zote marehemu ndo mchokozi.